Nashukuru sana mradi kwa kunifadhili tangu nikiwa mtoto mwenye umri wa miaka 7. Nimeishi nikiwa ndani ya mradi, wamenisaidia vitu vingi sana kutokana na hali yangu walionikuta. Maana wamenikuta nipo katika hali ya chini sana. Kwa hiyo walianza kunifadhili kwa kunipa hela. Nilianza kununulia mahindi nyumbani na kitanda na madaftari ya shuleni. Baadaye wakaja wakanifadhili tena kunipa hela. Nikanunua mbuzi na kiwanja. Nikaendelea hicho kiwanja nilikuwa bado sijajenga, nikawa ninalima. Nikapata mazao, nikawa nayauza. Nikanunulia tofali, wakaja wakanifadhili, wakanipa bati. Wakaja tena wakanifadhili kwa kunipa simenti. Nikakarabati nyumba yangu. Nyumba yenyewe ufadhili ni hii hapa niliyokaa hadi sasa 2021 ninayofanyia kazi. 2020 wakanichagua nijifunze ufundi cherehani. Ndio nikajifunza wakanitunukia wakanipa cherehani. Walivyonipa cherehani nikaanza kukufanyia kazi na hata sasa kinaniingizia napata hela ambayo ninakizi familia yangu pamoja na mimi majukumu yangu. Faida niliyopata kwenye cherehani nimeongeza mashine nyingine na hata sasa naendelea na ufundi. Kutokana na ufadhili wamenijengea nyumba. Naishi mimi na mwanangu. Naishi mimi na mwanangu, tumepata mahali pazuri, tunaishi, tunalala. Na hata sasa nashona napata hela ambayo inanisaidia mimi na mwanangu. Namnunulia nguo na mahitaji mengine. Nashukuru sana mradi World Vision kwa kuniwezesha hadi nimefikia kwenye hali hii. Ninawashukuru sana tena sana. Mungu awabariki. Asanteni sana.